Kulingana na mahali mipangilio ya mazishi imefika, ni government. This is a state funeral. Government has done everything kushughulikia mazishi na inafika mwisho wake siku ya Jumamosi, tarehe 28. Kama yeye anaona kwamba anataka mwili uendelee kukaa leaf funeral, ata have kuweka deposit ya 10 million yeye mwenyewe, kwa sababu ni yeye ako na haja ya mwili kukaa huko. Because the government will have to pull off. Tunaomba kwamba huyu mama Agnes Wambiri Wangui atoe hiyo injunction kotini. Mwili wa mume wangu achiliwe, twende tukamzike. Maana hata government imegharamika sana na mipangilio yote ya mazishi iko tayari. Mahakama iruhusu itoe uamuzi kwamba DNA samples ichukuliwe, itoe hiyo injunction, alafu atuachilie mwili twende tukazike. Mimi nataka tu kuambia watu wa Matungu kwamba watulie, maana mipango inaendelea jinsi ilivyo ratibiwa. Tunaania kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutalaza ndugu yetu Jumamosi tarehe 28. Na kama jambo lingine, labda unajua mtu anaweza kuwa na huzuni, labda anaona atakuwa na baridi sana mheshimiwa kama ameenda, nataka kumwambia pia mheshimiwa na mandugu, kwa hivyo asiwe na wasiwasi yote. Tunamkaribisha hapa nyumbani. Angekuja personally kwa boma. Mimi ni mama Mluya. Waluya hawatupi watoto. Singekataa watoto kama ni wa mume wangu. Tunamruhusu achukue samples za DNA ili aendelee na hiyo shughuli ya DNA. Na tungependa iwe imefanyika latest Tuesday. Ndio matayarisho iendelee, kwa sababu it is really tormenting. We are mourning, na yeye anapeleka kesi kotini. Kwa hivyo yeye afanye haraka, achukue DNA samples na tuachilie mume wangu twende tukazike. Acha kutusumbua kwa sababu hatumjui. Watu wameanza kukimbia. Kimile yetu huwezi ridhi mko wa mtu kama bado hajafanya nini, hajazikwa. Na tunajua kwa ground watu wanakimbia, mikutano zinaendelea, mpaka nashindwa kuwa hawa watu kumbe hawana nini hata huruma. Ni kama kitu wamefurahi, ndio kwa sababu wanaendelea na mipango zao za mikutano ya kuangalia nani atachukua mahali pa Murunga'.